Ni kwenye dabi pia naweza nikaziona. Yaani kwa namna yote ubora wa timu zote mbili naona mtu akiulizwa maswali na akashindwa kuyajibu. Lakini kubwa kuliko dabi iko pale pale. Na za ndani hizo haina kipengele. Za ndani hizo nakupenyezea tarehe 19 mwezi wa 4. Namtaja Jean Charles Ahoua, moja kati ya MVP msimu uliopita Ivory Coast. Amekuja na muendelezo ule ule ambao amemaliza nao akiwa Ivory Coast. Na ameanza kwa ile tempo ya hali ya juu kiasi ambacho msimu uliopita wakati anamaliza MVP alikuwa na mabao 12 ambacho nimependa ni kutoka kwa Volcano Eli Mpanzu Kibisawala. Moja kati ya mawinga ambao Simba imewamisi kwa kipindi kirefu sana ni Eli Mpanzu. Kwanza kabla hujajua wapi ambapo amekosea, lazima upongeze ubora wa Simba ambao alikuja nao. Lakini nafikiri pia utajaji ubora wa wekundu wa Msimbazi. Tazama kwenye mchezo wa leo, wachezaji wote wamekaribia kwenye eneo la ushambuliaji wamefunga. Japokuwa katika walimu wote ambao wamepita Simba karibia 12, kila aliyekuja nafasi ya Kibu Denis iliendelea kubaki pale pale. Endelea kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Dogo Yusufu. Habari yako? Habari ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Saumu tunaenda kuimaliza hivi, tunaelekea kwenye kufuturu bana. Kumi la pili. Kwa upande wako vipi bana? Alhamdulillah, saumu inapanda. Umefunga? Alhamdulillah. Juu vipi kwa upande wako? Mimi nimefunga. Dogo Yusufu, tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba akitakata kweli kweli ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Dodoma. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Kwanza ni mchezo mzuri, na binafsi sikutegemea kama unaweza ukawa na idadi kubwa ya mabao kiasi hiki, kwa sababu ya matokeo ambayo tuliyaona kwenye mchezo uliopita ukiwa unachezwa Dodoma. Simba alipata goli moja dakika za mwisho, kiasi ambacho ukuwa unategemea leo kuona wakija na nidhamu kubwa ya kiuchezaji na kupata kile ambacho wamekipata. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa sababu Simba walijua kwenye mchezo uliopita wapi ambapo walikosea na namna gani ambavyo wameweza kujifunza kulingana na makosa ambayo ingewapelekea kuweza kupoteza alama. Kwa sababu ni mchezo wa kwanza ambao uliutazama, ni mchezo ambao Simba alienda kushinda kwa dakika za mwisho kabisa. Tukio ambalo Mohamed Hussein anacheza faulo, anaweka mpira wavuni. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo nimependa namna ambavyo Simba waliingia, walikuja na tahadhari kubwa sana, lakini faida ambayo walikuwa nayo wako uwanja nyumbani, moja kati ya uwanja ambao wengi wameonja joto la ubaya ubwela. Lakini kwa mchezo wa leo ilikuwa ni ngumu sana kwa namna yote Dodoma Jiji kuweza kukimbia kipigo. Labda njia ambayo ilikuwa ni sahihi kwa upande wake kupunguza idadi ya mabao, kiasi ambacho pia imemshinda kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mchezo wa leo hakuwa na nidhamu ya kiuchezaji. Hakujua kama anakwenda kukutana na wachezaji ambao tayari wamesha settle standard kwenye ligi kuu. Namtaja Jean Charles Ahoua, moja kati ya MVP msimu uliopita Ivory Coast. Amekuja na muendelezo ule ule ambao amemaliza nao akiwa Ivory Coast. Na ameanza kwa ile tempo ya hali ya juu kiasi ambacho msimu uliopita wakati anamaliza MVP alikuwa na mabao 12. Yani MVP Ivory Coast mabao 12. Lakini hadi hivi sasa tumeanza dula kwanza, mechi bado hazijafika mwishoni, ama bado tuna nusu ya zile mechi kuelekea mwishoni. Kashafikisha hizo goli 12 ambazo zilimpa jina la MVP msimu uliopita. So unaona kaja kwenye timu kubwa, timu ambayo imempunguzia baadhi ya majukumu ndani ya uwanja, kujikuta na flow kwenye ule ubora na utimamu ambao uko nao, na ndio maana Simba amekuwa kinufaika naye kutokana na kiwango kizuri ambacho iko nacho. Kitu kingine ambacho nimependa ni kutoka kwa Volcano Eli Mpanzu Kibisawala. Moja kati ya mawinga ambao Simba imewamisi kwa kipindi kirefu sana ni Eli Mpanzu. Baada ya kuondoka kwa Luis Jose Mixon, amewahi kupita Hassan Dilunga. Binafsi kwa upande wangu sijashuhudia aina ya winga mwenye sifa za Eli Mpanzu Kibisawala ama Volcano, ukiachana na hao ambao nimewataja. Lakini kwa msimu nafikiri kwa hivi karibuni Simba wamepita wachezaji wengi sana kwenye ile eneo, lakini kwa sasa wamepata mtu sahihi, mtu ambaye amekuja kuongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini utayari wa namna ambavyo anaweza kana tafsiri makosa ya timu pinzani na namna ambavyo anaweza kana anavujisha makosa ya wapinzani. Lakini uwezo binafsi wa kupenya kwenye misitu
lakini uthubutu ambao uko nao wa kupiga moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kimnufaisha sana. Kwenye mchezo wa leo amefunga goli ambalo limekwenda kumpa credit, kwa maana katika wale wachezaji ambao wamefunga kwenye mchezo wa leo naye ni miongoni mwao. Lakini tazama goli ambalo amefunga nje ya 18. Ni kutokana na uthubutu ambao amekuwa nao wa kupiga, na shida si kupiga, anapiga akiwa analiona lango. Kwenye mchezo mmoja amecheza dhidi ya Coastal Union, alipiga moja kati ya shuti kubwa sana ambalo lilimpalia goalkeeper Steven Dese Mkwara akamalizia. Kwa hiyo umeona, mbali na uthubutu ambao uko nao wa kujaribu kupinya kwenye misitu, uthubutu wa kujaribu kujitofautisha na yeye kati na wachezaji wenzie, lakini bado ana uthubutu wa kupiga. Moja kati ya kitu ambacho kitamnufaisha sana Fadlu Davis kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye mashindano mengine. Tukitazama ubora wa Simba siku hii leo, mwalimu Maxime alifeli wapi mbele ya Simba? Quality ndio iliyoamua ama approach yake aliongea nayo siku hii leo ndio imemferisha? Kwanza kabla hujajua wapi ambapo amekosea, lazima upongeze ubora wa Simba ambao alikuja nao. Kwenye mchezo wa leo ameanza na wachezaji wake wote muhimu. Na si tu ameanza kwa sababu wao ni wakubwa. Wameanza na wameenda kutekeleza jukumu la mwalimu. Hilo jambo la kwanza. Lakini kwa upande wa Maxime na wachezaji wake, nafikiri kitu cha kwanza ambacho walishindwa kukijua ni namna gani ambavyo wanakwenda kukabiliana na Simba wakiwa uwanja wa KMC. Unajua Simba akiwa uwanja wa KMC ndio uwanja pekee kama ambavyo nimesema hajawahi kupoteza mechi, ukiachana na mechi ambayo ametoa sare dhidi ya Coastal Union, sio? Lakini namna gani ambavyo how to attack, how to defend ndio kitu pekee ambacho ulikuwa unakikosa kwa Dodoma ya leo. Wakiwa na mpira jambo gani ambalo wanalifanya, wakiwa wana mpira namna gani ambavyo wanafanya. Kwa namna yote of course unategemea timu kama Dodoma Jiji inapocheza dhidi ya Simba, utategemea kuwa ni kama timu ya pili. Muda mwingi itacheza kwenye eneo lake, lakini sawa, unacheza kwenye eneo lako. Je, unafanya kile unachopaswa kukifanya kwa asilimia kubwa kuificha ile mianya ambayo inaweza ikawa ina advantage kwa timu pinzani? Jibu ni no, wameshindwa kufanya hivyo, si. Lakini kitu gani ambacho wamekifanya baada ya kuwa wana mpira ndio kitu pekee ambacho pia utakijaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri walichoshindwa kukitumia ni namna gani ambavyo wanautumia mpira pale ambao wanao, na wakati gani ambao wanatekeleza majukumu yao ya kiulinzi pale ambapo Simba inawashambulia. Lakini nafikiri pia utajaji ubora wa wekundu wa Msimbazi. Tazama kwenye mchezo wa leo, wachezaji wote wamekaribia kwenye eneo la ushambuliaji wamefunga. Hii inakuja daraja la mchezaji mmoja mmoja, ubora wa kutekeleza hayo majukumu ya mwalimu, lakini uwezo wa kutafsiri makosa ya timu pinzani ndani ya uwanja. Shida sio kupewa nafasi na ukacheza. Shida sio kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kuwa na mfululizo wa mchezaji kuwa anaanza. Jambo la kwanza, anafanya jukumu la mwalimu, lakini mbili, anafanya jukumu la ziada kama kufunga. Kwa mfano, ile inatokea labda center back anafunga, Mohamed Hussein labda anafunga. Kama ambavyo imetokea kwenye mchezo uliopita, Valentino Noma anafunga. Ile sio jukumu lake kama mchezaji. Jukumu lake ni kuhakikisha anapeleka mipira kwenye eneo la ushambuliaji wafikie walengwa. Apeleke mipira pale ambapo ameshindwa kupata nafasi ya kupita kwenye eneo la mpinzani, ama namna gani ambavyo anazuia kuweza kuwafanya wapinzani wa uhisi ugumu wake ndani ya uwanja. Hilo ni jukumu la mchezaji. Hilo ndio jukumu ambalo mchezaji yoyote anapewa, ukiachana na hao wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini inapokuja swala la mchezaji kufunga, hilo ni jukumu la ziada ambalo tayari mpinzani ameshaingia kwenye mfumo. Tumia uzoefu, ukubwa wa daraja ulilonalo kuweza kudhibitisha kwamba wewe ni mchezaji wa level gani. Simba kwa mchezo wa leo wameweza kudhibitisha wao ni timu kubwa mbele ya Dodoma Jiji. Kibu Denis anaondoka man of the match siku hii ya leo na ameshinda. Performance yake unaizungumziaje? Kibu Denis moja kati ya wachezaji ambao wamejaji ama tumewazungumza sana kutokana na end product yake. Japokuwa katika walimu wote ambao wamepita Simba karibia 12, kila aliyekuja nafasi ya Kibu Denis iliendelea kubaki pale pale kwa maana kucheza. Lakini kama ambavyo nimesema, mchezaji jukumu la kwanza tenda ile kazi ya mwalimu, ndani kufunga itakuwa ni ziada. Inawezekana Kibu amekuwa akichukua nafasi za wachezaji wengine, sio kwa sababu labda yeye sio kwa sababu labda anafunga sana. Si mchezaji ambaye analiona lango sana, lakini ni mchezaji ambaye atakupa energy ya kiukabaji pale ambapo timu inashambuliwa. Ni mchezaji ambaye atakupa energy ya kiushambuliaji pale ambapo
timu inashambulia. Ndio kitu pekee ambacho Kibu Denis anacho, lakini kwenye mchezo wa leo amefanya vitu vyake vyote, wow, fantastic, kiwango bora, lakini uwezo wa kuweza kuthibitisha yeye ni mchezaji wa namna gani, uwezo wa kuweza kutumia makosa ya timu pinzani, uwezo wa kuweza kulitofautisha daraja la ubora alionao na wachezaji wengine. Ndio kitu pekee ambacho nimekipenda leo. Kwanza alifanya jukumu la mwalimu sawa sawa, and then jukumu la ziada kama mchezaji. Sasa umeshatoka kwenye engo ya mchezaji, kwa maana umeshatekeleza jukumu la kocha. Sasa tunakuja kwenye kitu ulichonacho wewe, namna gani ambavyo unaweza ukakitumia kama faida kwa wachezaji wengine. Hajaondoka man of the match kwa bahati mbaya, kiwango kizuri alichokuwa nacho, mabao 2, assist 2. Kiwango kizuri sana, dakika 90 ambazo zilikuwa nzuri kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza, lakini aichukulie kama ni changamoto kuelekea kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu hakuna mchezaji yote ambaye atamani kufunga na hakuna kocha yote ambaye anatamani kumkosa mchezaji wake kwenye mechi muhimu. Kwa hiyo achukulie kama ni sehemu ya mchezo, aendelee kujinoa zaidi, improve ili tuweze kumthibitisha yule Kibu Denis ambaye amekuwa akiamua mechi kwenye baadhi ya matukio makubwa ama kwenye mechi ambazo Simba amekuwa akizihitaji kama kwenye michuano ya kimataifa. Shukrani sana Yusuf. Asante bana, lakini la mwisho hapo, dabi ipo pale pale. Dabi ipo, waambie, yani kwa namna yoyote hautokimbia hii dabi. Zilimkosa mtu hizi? Zimemkosa mtu, lakini ziko pale pale. Almasi ile atakutana nazo? Kama si Almasi, lakini kwenye dabi pia naweza nikaziona. Yani kwa namna yote ubora timu zote mbili naona mtu akiulizwa maswali na akashindwa kuyajibu. Lakini kubwa kuliko dabi iko pale pale. Na za ndani hizo haina kipengele. Za ndani hizo nakupenyezea. Tarehe 19 mwezi wa 4. Tarehe 19 mwezi wa 4. Shukrani sana. Asante. Hizi za ndani. Za ndani kabisa kutoka kwenye carpet huko. Na wewe upo katika ile kamati ya masaa 72? Ndio